Kati ule ubishani ambao umekuwa umedumu kwa muda mrefu sana nchini Tanzania kwenye swala zima la burudani, kizungumzia swala zima la music, yani mziki wa kibongo bongo. Hapa namtaja Diamond Platinum pamoja na Ali Kiba, lakini bila kumsahau mtu mzima Vivian Boy pamoja na Harmonize. Umeona bana? Sasa katika hao watatu bana wameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Afrima ambazo zinafanyika kule nchini Marekani, lakini pia wametajwa kwenye vipengele tofauti tofauti ambavyo vinapatikana ndani ya hizo tuzo. Sasa ubishano umekuwa umedumu kwa muda mrefu sana nchini Tanzania, wakisema kwamba kati ya hawa watatu nani ni mkali. Yaani nikimzungumzia Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Sasa mimi naweza nikasema, mtazamaji, wakati umekuwa ni mzuri kabisa wa kwenda kupata majibu mazuri kabisa kati ya hawa, kwamba ni nani anaweza kuwa mkali kati yao. Hawa ni nani ambaye anafaa kupeperushia bendera? Na ikumbuke kwamba wote wameingia kwenye vinyang'anyiro tofauti tofauti, ambapo kuna vinyang'anyiro zaidi ya 10 ambavyo vipo mle ndani. Lakini kwa uzuri ni kwamba baadhi yao bana ni wametajwa kwenye vinyang'anyiro ambavyo nchini Tanzania ameweza kufanikia msanii mmoja tu kuingia kwenye vinyang'anyiro. Mfano kama Diamond Platinum yuko ndani ya vinyang'anyiro ambavyo anakutana na Wizkid kutoka Nigeria, lakini pia anakutana na Burna Boy kutoka Nigeria, lakini pia atakutana na Davido kutoka Nigeria. Na baadhi ya vinyang'anyiro wamekutana Harmonize pamoja na Ali Kiba, lakini pia Ali Kiba kukutana na Harmonize. So ni vitu ambavyo bado vinaweza kuwafanya watu kuwa breast kinoma noma na kusubiri matokeo mazuri kabisa, kwamba kati ya hawa kali ni nani basi ambaye anafaa kupewa kijiti cha kuweza kusema kwamba ni Tanzania wani kwenye swala zima la muziki. As usual ni kwamba Tanzania ubishi umekuwa ni wa muda mrefu sana ambao haujapatiwa majibu. Na majibu yangepatikana kutokana na kwamba labda pengine Tanzania kungekuwa na zile tuzo ambazo zinaandaliwa ili kusudi kuweza kupima kiwango cha sahihi kabisa cha msanii ambaye anafanya vizuri nyumbani Tanzania. Sasa kwa ubaya ni kwamba sisi Tanzania hatuna tunzo ambazo zinaweza kaonyesha kwamba msanii anafanya vizuri. Sasa kupitia Afrima, tuzo ambazo zinatolewa kule nchini Marekani, nadhani tunaweza tukapata mkali wao kwamba ni nani ambaye anafaa kuweza kushika kijiti kizuri kabisa cha Tanzania One. Umeona bana? So kidogo tunaweza kupata jibu kwamba kati ya Diamond na Ali Kiba ni nani mkali, lakini pia kati ya Harmonize pamoja na Ali Kiba nani ni mkali, kwa sababu wengi wanatazamia kwamba watu ambao wamechaguliwa kuingia kwenye list ya hizi tuzo basi the best. Lakini wengi wanawaza kwamba Tanzania tusiweze kuambulia chochote, kwa sababu moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri tukizungumzia Afrika pamoja na Afrika Mashariki wameweza kuwa nominated kwenye hizo tuzo za Afrima. So ni mchongo ambao bado, lakini unawapa baadhi ya shabiki wazuri wa burudani nchini Tanzania wasiwasi kama wakwetu watatoboa ama vipi, ama ndo watatutolea maboko. Lakini mimi naweza nikasema ni time nzuri kabisa sisi wote wa Tanzania kuwa pamoja na wao ili kusudi waweze kufanikisha kwa kile ambacho wamekilenga, lakini pia wazidi kutuwasilisha vizuri kabisa ama kutuwakilisha katika nyanja tofauti tofauti za muziki wa Bongo Flava duniani, kwa sababu tunaamini kwamba wao ndo wana jukumu zito kabisa la kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye swala zima la burudani. So mtazamaji, unaweza kuniondosha comment zako kupitia ukurasa wetu wa YouTube ama kwenye uwanja wetu wa comments, kwamba unahisi labda kwenye hizi tuzo kwa namna jinsi ambavyo zimeandaliwa na kwenye vipengele tofauti tofauti ambako wasanii wa Tanzania au watatu wamefanikiwa kuingia, labda unahisi nani ambaye anaweza kunyanyuka na kinyang'anyiro chake sambamba kabisa kurudi nacho nyumbani. Mimi naitwa Piva, unaweza kunipata Instagram @varoresco_presenter, tukometisha kinoma noma.